Viongozi wa kidini na wale wa utawala kutoka kaunti ya Nandi wameandaa vikao na makundi mbalimbali ili kujadili mbinu za kuhakikisha usalama kabla na wakati wa uchaguzi. Askofu wa kanisa la kianglikana Jimbo la Nandi, Paul Korir, na kamishna wa kaunti hiyo Herman Shambi wameongoza shughuli hiyo mjini Kapsabet na kufanya vikao na wahudumu wa matatu, wahudumu wa bodaboda, wachuuzi na wakazi wa mji huo. Mungu kwa sababu ya mawazo hili. Vile tulisema ni kwamba wakati wa uchaguzi tunataka hawa vijana wetu wa bodaboda wawe agents of peace. Wapeleke ujumbe wa amani. Wapeleke ujumbe wa amani kwa sababu tunahitaji amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tumekuwa tukiambia vijana wetu kwamba unapopepa mtu mmoja, mkumbushe kwamba maisha yake ni wa muhimu sana. Na maisha ya familia yake ni wa muhimu sana. Mtu kwa na reflectors ambayo tumeandika kwamba uchaguzi pila noma. So hizo reflectors hata nikikupepa utakuwa unasoma, unajua huyu mtu anasema nini. Tena tunasema tusikize wanasiasa wetu wote. Viongozi wetu wote wakikuja tuwasikize. Tusitukie mmoja. Unasikiza, unaona huyu ndiye anatusaidia, huyu mwingine tunaweza mchagua siku nyingine, lakini tusimtukie. Na ndio nimesema mtu akisema hii Nandi tunasema ni ngome ya Wakenya wote. Ukisema ati hapa ni kwenu na mwingine si kwao, kumbuka hata yeye ako na kwao na huko kwao kuna na wa kwenu. Tunataka tuweke amani kila mahali kwa sababu hii Kenya ni yetu sote. Na tunakaa hivyo kwa sababu tarehe 10 Kenya itaendelea.